nairobi tunakubaliana na uhuru kenyatta mi nataka niwaulize huyu mungwana ameongea hapa ndio mlimchagua awe rais wa jamhuri ya kenya ndio mlimchagua awe rais wa jamhuri ya kenya tarehe nane mwezi wa nane muliamua mkuamua. muliamua mukuamua mulisema ni ule mzee wa kumangamanga kotini ama mulisema ni uhuru kenyatta jameni mulisema ni watu wa mtego ama mulisema ni watu wa jubilii hebu nione wale wanasema ni jbijubiljubilii naungana na mdosi wangu kuwashukuru watu wa nairobi na kenya uamuzi wenu wa tarehe nane mwezi wa nane ulitupatia ushindi mkubwa katika taifa letu la kenya kwa wale wabunge wa kaunti mca jubilii wako na mca 8 na mbili wale tunashindana na wao wako na mca 6 40 tuko na wabunge mia moja b wako na wabunge mia moja ishirini tuko na mama kaunti na moja wako na mamakaunti kumi na sita tuko na magavana ishirini na tisa wako na magavana kumi na nane tuliwashinda hatukuwashinda tuliwashinda hatukuwashinda kura ya rais tukamshinda bwana kitendawili na kura milioni moja na nusu 1.5 milion tulimshinda jameni hatukumshinda tulimshinda hatukumshinda lakini kwa sababu ya ukora na utapeli na ujanja na uganga na uchawi walienda kotini wakafika kotini wakakutana na wale wako huko wakapanga njama na kutekeleza mapinduzi kupindua Amri Nawamuzi Natano We want to tell our Supreme Court from Uhuru Park, we are watching you, my friends. The Supreme Court of Kenya was used by conmen. They conspired through treachery, conmanship. And deceit to show change and subvert and overturn the will of 15 million Kenyans and the decision of 15 million Kenyans. We are telling the Supreme Court sooner than later, you should come to your senses and apologize to the people of Kenya for this great evil you have committed to the people of Kenya. We are an apologetic about our position. And we want to say categorically, the Supreme Court told us two things. They told us, number one, numbers don't matter. And number two, they told us election is a process. We want to tell the Supreme Court, at the heart of any democracy is the right of the people to decide. And at the center of any election, democratic election, it is not the candidate and their supporters. It is not IEBC and its officials. It is not civil society and their sponsors. It is the citizens and their vote that is at the heart of any democratic election. Therefore... Don't tell us, and you cannot sacrifice the vote of the people of Kenya at the altar of the mistakes of IEBC or the crimes of candidates or any other consideration. It is our position that the people of Kenya and their decision is supreme. The Supreme Court is supposed to be submissive to the will of the Kenyan people. tunakubaliana hatukubaliani jameni tunakubaliana hatukubaliani lakini kwa sababu sisi ni wangwana tunajua ya kwamba hata ingawaje wale walitumia utapeli na ukora na ujanja kupindua uamuzi wa wakenya milioni kumi na tano wakitumia marafiki zao kule kotini sisi ni wangwana tumesema tuko tayari tena kurudi kwa wananchi wa kenya kwa sababu sisi ni wangwana sisi ni wapenda amani sisi ni wachamungu na sisi tunaamini kwa ndugu zetu wa kenya ya kwamba tarehe kumi na saba mwezi wa kumi kwa mara ya pili wakenya tena wataamua kwamba uhuru kenyata ni rais wa jamhuri ya kenya tunakubaliana nairobi hatukubaliani tunakubaliana mimi nataka niwaambie hawa wangwana tuliwashinda bwana si walikuwa na gavana ya nairobi si sasa songo wa jubilii ni gavana wa nairobi si walikuwa na gavana wa kajiado si sasa lenku wa Jubilee ni gavana wa kajiado si walikuwa na gavana wa kwale si sasa gavana wa kwale ni wajubilii si walikuwa na gavana wa lamu si sasa gavana wa lamu ni wajubilii si walikuwa na gavana wa Garissa? si sasa gavana wagarisa ni wajubilii si walikuwa na gavana wa wajia si sasa gavana wa wajia ni wajubilii si walikuwa na gavana wa marsabit leo gavana wa marsabit ni wa hatukuwashinda tuliwashinda bwana si ao watu tuliwanyoa siku ile tuliwanyoa safari hii tutawanyoa bila maji tunakubaliana hatukubaliana jameni nairobi tumekubaliana sisi tunamwambia bwana chepukati tunamwambia bwana chepukati awache, kuwa, awache kujidanganya awache kujiaibisha yeye ndiye alikuwa returning officer wa kura ya rais so Mr. chepukati as the returning officer of the presidential election my friend you cannot be seen to be trying to apportion blame and blame others the back stops at you mr chebukati wacha sarakasi wacha memo wacha mkutano ya usiku wewe kwenda panyaya uchaguzi tarehe kumi na saba mwezi wa kumi kuna uchaguzi kenya my friend tunakubaliana matukubaliani tuko pamoja ama tuko pamoja na mimi nataka nimwambie bwana wili awache kuzunguka na fitina awache kumangamanga ati anasema ya kwamba watoto wa, wa, ati watoto wa kenya hawatafanya mtihani mimi nataka nimuulize bwana kitendawili kutoka uhuru pak kwa sababu yeye hajafanya mtihani wa shule ya msingi na hajafanya mtihani ya shule ya upili ndio ajui maana ya mtihani ile watoto wetu watafanya mwisho wa mwaka huu na kama sisemi ukweli nataka bwana kitenda wili atuonyeshe certificate yake ya primary school na certificate yake ya secondary school ndio tujue kweli anajua uchungu wa kusoma primary na secondary school And because he doesn't know the pain of waiting for an exam for eight years or four years, because he never went to primary school and did an exam, and he doesn't have a certificate for form four, that is why he can dismiss our children that they will not die if they don't do their exams. My friend Watoto Wa Kenya Watafanya Mutiani. kwa sababu uhuru kenyata ni rais na hasla ni deputy president yeye ni raiya tunaelewanama hatuelewani hey, maneno ndio hiyo apate habari kama hajapata habari apate muktasari ya habari hey. tunaelewana hatuelewani jameni sisi tunaambia wa kenya tarehe kumi na saba kuna uchaguzi na kwa sababu uhuru kenyatta ni rais kutakuwa na amani ya kutosha kenya itakuwa salama na uamuzi wa wakenya utaheshimiwa kila mtu awe tayari muko tayari jamani hamuko tayari nairobi muko tayari hamuko tayari hebu nione wale wana wanasema tarehe kumi na saba tuko tayari tuko tayari tuko tayari